It's a beautiful Friday, karibu kwenye preview huwa tunakuletea zile stories zote zinazotokea siku na tarehe kama leo, lakini bila kusahau wale wote waliozaliwa siku na tarehe kama leo. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama leo, ambapo leo ni tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023. Siku na tarehe kama leo mwaka 1986 huko Kenya amezaliwa Samuel Kiplimo Kosgei. Ni mwanariadha wa mbio ndefu na ameshiriki mashindano mbalimbali kama Berlin Half Marathon na mengine mengi pia, lakini mwaka 2013 alijiunga katika jeshi la Marekani. Siku na tarehe kama leo mwaka 1995 huko New York Marekani amezaliwa rapper, producer na mwigizaji Jovan Vojani Scott aka Joy Bades. Alishawahi kuwa nominated katika tuzo za BET katika kipengele cha New Artist mwaka 2013, lakini pia alishapata tuzo ya BMI Broadcast Music Inc katika kipengele cha R&B and Hip Hop, na moja kati ya kazi zake ni Land of the Free. Siku na tarehe kama leo mwaka 1968 huko Singida Tanzania amezaliwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, anajulikana kama Tundu Lissu. Ni mwanasiasa kutoka chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA, lakini pia ni mwanasheria. Alishawahi kuwa mbunge wa jimbo la Singida mwaka 2010 hadi mwaka 2019. Alishawahi kuwa rais wa zamani wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, Tanganyika Law Society, lakini pia ni afisa mkuu wa sheria wa chama cha upinzani Tanzania CHADEMA. Lakini siku na tarehe kama leo mwaka 1997, William Jefferson Clinton almaarufu kama Bill Clinton alitawazwa kuendelea na uongozi katika muhula wake wa pili kama rais wa Marekani, na alikuwa rais wa 42. Siku na tarehe kama leo mwaka 2000, Michael Jordan alicheza mchezo wa kwanza huko Chicago Marekani akiwa kama mchezaji mpya wa timu ya Washington Wizards, na aliwafunga Chicago Bulls ikiwa timu ya Bulls ilikuwa ni timu yake hapo mwanzo. Siku na tarehe kama leo mwaka 2009, Rais Barack Hussein Obama, maarufu kama Barack Obama, aliapishwa kuwa rais wa Marekani. Obama alikuwa rais wa kwanza mweusi wa nchi ya Marekani, lakini pia alikuwa rais wa 44. Alitumikia uongozi wake wa urais hadi mwaka 2017. Na hiyo ndo preview kwa siku ya leo, ambapo usiache kutufuatilia kupitia Instagram, tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Zahra Abdalla, call me Zasha 23 on Instagram na Twitter, napatikana kama Zasha 23.